Senior Dave TV. Yes. Pastor. Pastor. Yes. Karibu sana, kuna maneno kwa hapa. Tunataka yes. Usaidizi wako. Kumeenda aje tena? Huyu mwanaume hapa ni mgonjwa. Hapo na mauzi na huku kwa. Wamewekwa. Anasema aliwekwa hata saidi unaona hapa si nuru. Sijui. Na huyu kijana si amesumbuka sana huyu. Sijui bwana amekuwa akiteswa sana. Ako na angano gani na wachawi? Champee. Simama hapo pa. Anasema aliweko wakati alikuwa kwa. Ndio na mbona? Yes. So wamekuwa kimkondeo. Eh. Kumaliza. Na sisi nilikwambia jamani kutumika natumika. Nilikwambia jamani kutumika. Hawezi fanya hivyo Champee. Kutumika alikuwa anatumika. Sasa hii ni mambo mawili, spiritually na physically. Maana sinatembeanga pamoja hivyo. Asi asani yangi wabisa, salimia kwanza uja ni salimia kwanza. Mbona haku sema, anakoja wendi is to us. Saiku kwa na board. Champee, ujole vizuri kwanza tuonge, kuna kitu initangwa hekima spiritually. Tutuweza kumuuliza, Champee, unajua utabiti sasa uonge na mimi. Kibuzi kwanza ni salimia. Medalia na mnagani. Shida ni nikoja tuta kuombea. Niweze kujua ni nini inaendelea. Unieleze ndio nikiendelea kutazama kiroho niweze kujua. Unajua hata unajua hata washashiba kaburi yake. Washashiba baraka kaburi yake. Yani they are trying the means yeah to destroy me. Eh, washashiba kaburi ya huyu jamaa. Yes. Sababu waliona akitoa siri. So they are trying everything. Wanataka na ni wewe wanataka kumaliza. They can do to destroy. Wewe ndio unataka kumaliza. Hawana nguvu. Shido kabisa. Hawana nguvu, nguvu gani waganga? Waganga hawana nguvu. Eh? Waje ni hata nimuombe sababu tuite Mungu. Kila kitu chochote mali unasema kwamba tumtumainie Mungu. Yes. Una how the voice. Kitabu cha Zaburi 125. Mali unasema kwamba wanaomtegemea Mungu hawataibika. Kwa hivyo hapa tunaenda kuita Mungu ili Mungu aweze fanya kazi yake. Chini wata ni muombe. Zaburi 125. Hii 125 unaweza soma pale. Psalms 125 verse 1. Hapa ni kuita Mungu sasa. Those who trust in the Lord are like Mount Zion, which can never be shaken, never be moved. Yes. Yes. Niendele. Until 2. As the mountains surround Jerusalem, so the Lord surrounds His people now and forever. Yes. Kwa hivyo tunamtumaini Mungu atuongopangi waganga. Mganga ni kukujaribu tu au anakujaribu. Yeah. Inua mikono yako juu hivi. Usalende sasa. Na nilikwambia kuna siri. Unajua hii maka ni siri bwana. Ukiniambia unjambe pastor. Hiyo lazima tutoe. Ndio watu. Sababu pia watu si wacha hivi kwa. Uko tayari kuokoka na kumjua Yesu? Ndio nataka uokoke fresh. Uwezi wakoka kukiwa na maangano ya mganga. Yeah? Uwezi wakoka. Sasa juu ya nini? Siyaze kutoka light now. Baba katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu liya ai. Naanza kukamata kila ufalme wote. Na kila raloo yote ya uchawi. Maidima, maidima. Maifana iyo dani yake, dani yoke kijana. Naanza kuifonja light now. In the mighty name of Jesus. Na kamata kila ufalme wote. Maloo yote ya mapepo. Maloo yote ya unganga jioma. Inaanza kusalamatisha. Mala soma sabine. Inasema ya kwamba itakete. Inasema ya kwamba itakete. Inaachilia power light now. Inaachilia damu ya Yesu. Inaachilia damu ya Yesu. Hiyo damu ya Yesu yuko na uwezo. Imeshinda nguvu za wachawi. Imeshinda nguvu za waganga. Roho ya ngoku angore ambayo iko ndani yake inaachilia moto. Inaachilia fire. Inaachilia moto. Inaenda kuingoa. Inaenda kusalabatisha. Inaenda kuifunja. Mala ya kwanza nasema ifunjike. Mala ya pili ifunjike. Mala ya tatu ifunjike. Mala ya nne ifunjike. Mala ya tano ifunjike. Mala ya sita ifunjike. Mala ya saba ifunjike in the name of Jesus Christ. Asalabatika. Anegebo mwanaume. Tena mchukua mizigo. Chukua mizigo. Chukua mizigo hiyo.
Chukua mizigo. Tumweke pale kwa chini. Angaikia hapo. Angaikia hapo. In the name of Jesus. Kuna mizigo ngapi? Mizigo ngapi? Roho ya kifo. Ni roho ya kifo hii. Roho ya kifo inamfuata. Haikusalabatika. Nishikeni hiyo saa. Una hiyo yenye nguvu. Yule iko na asila. We. Salabatika. Salabatika mwanaume. Ngoa hata kungoka. Hata kungoka. Hata kungoa. Hata kungoa yote. Ngoa yote. Ngoa yote. Ngoa yote in the name of Jesus. Kila roho. Kila falme wa giza. Hata kungoka. Hata kungoka. Sio na nguvu. Sio na nguvu. Sio na nguvu. Siko wapi hapo? Siko wapi hapa? Ogdoa. Ndio kila kitu. Hii ni roho ya kifo. Hebu muone vile wangaka wanakuwa na hasira. Anajua sasa. Yeye anasema mpaka babu yake alikufa juu ya uganga. Juu ya uganga. Kwa hivyo hii ni. Na niliwaambia juu hii alama iko hapa hii. Hii ndio ile. Tunaenda kuingoa. Ndio hiyo. Nikwambia hiyo alama. Hey, kuja hapa. Stop. Alia hapo. Salama pikia hapo. Roho kuma nani? Hatari je? Roho kuma nani? Roho kuma nani? Roho kuma nani? Roho kuma nani? Salama pikia hapo. Sio katika alama zako. Alama za uganga. Alama za uganga. Chomoka. Sindo. Chomoka hapo. Chomoka hapo. Kila alama ndio hiyo. Unaenda kumoa. 1 2 3 4 Jesus Christ. Pujika. Pujika. We. We. Eh? Yara ngole we. Bidu zenu. Bidu zenu hapo. Bidu zenu. Bidu zenu hizo. Iza kasi gani? Sema iza kasi gani? Tangaza haraka haraka. Iza kasi gani? Sema chini mbona haraka haraka. Iza kasi gani? Iza kasi gani? Umeweka iza kasi gani? Iza kasi gani? Sema haraka haraka. Takazigani? Nitakazigani? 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 Ni manyoka. Mweka manyoka kwa. Mweka manyoka kwa. Mweka manyoka. Haya iondoke. Iondoke. Isiwe na nguvu. Unaisiwe na nguvu. Unaisiwe na nguvu. Haya salamatika. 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 Unaweza. Unaweza tesa. Mpaka damu. Unaweza tesa mwili. Kumbe si mwili kwa na shida. Ni roho iko na shida. Hopsa, unaweza tesa mwili, yes. Ukipigilia ni mwili kuna shita, kumbe ni roho. Hii ni mnyama hii. We, yes, mnyama. Ni upalme, na ni kundi, si mganga mmoja. Huyu hata si wangule. Haa ni mungano wa wanganga na mameweka hapa. Kwa wangu anajua huyu wako karibu na huyu. Amalize huyu. Huyu ndio target. Target ndio huyo. Mkuzanyuko wa wanganga ndio amalize huyu. Yeah. Sasa hii unaweza tesa mwili, yes. Kumbe ni roho. Eh, hapo si mchezo. Toa vitu zako. Siko ngapi? Siko ngapi? Siko ngapi? Siko ngapi? Siko wapi? Siko wapi? Siko wapi? Hebu banguzeni hiyo damu. Hii inatoka ndani. Hii inatoka ndani yake. Hii inatoka ndani yake. Eh, tabika. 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 Tabika kabisa. Tabika kila balo. Tabika za madamu. Damu zao hiyo ni damu alikuwa anakunywa sasa. Tabika ya madamu. Tabika ya madamu. Tabika madamu. Tuna tabika madamu. Tabika madam. Tabika madam. Tabika alika. Alika alika tabika. Tabika alika alika. Tabika madam. Tabika madam. Tuote madam boya. Tuote madam boya. Tuote alika. Alika limsa. Tabika. Mwa manyoka. Mwa manyoka hiyo. Mwa ndio nakumunga nayo. Mwa yote. Mwa yote alika alika. Mwa mwanaume. Mwa yote alika alika. Angaika ndio hiyo anatoa. Hiyo madam boya. Tuote madam boya. Tuote madam boya kivo. Panguzeni. Tuote madam boya kivo. Tuote madam boya kivo. Angaika. Anaika tembea kikwenu. Tembea kikwenu. Anaika anaika. Anaika kila sabeta. Maloya wanganga. Maloya wanganga. Maloya wanganga. Yaani kuangaika. Haya angaika. Unaona anaenda kimbarini. Unaona anaenda kikwenu. Devo hoshi bado hiyo. Haya anaenda kikwenu. Tembea kikwenu. Tembea kikwenu. Tembea kikwenu. Tembea kikwenu. Mko na mizigo. Mko na mizigo. Haya chukua mizigo. Chukua mizigo yote. Waite. Ndio wanganga wengine wote. Waite rakaraka. Waita rakaraka. Waita rakaraka. Waita wanganga. Waita wanganga. Waita wanganga wenzako. Waita wote mko wangapi? Hadi wanganga saba. Saba wako ndani ya mtu mmoja. Yes. Wameitana wote. Wamekaa hapo wakumaliza. Shetani atumiangile kitu kiko mbali na wewe. Ile iko karibu. Wakati alipomaliza kutaka kumaliza hata alitumia aibu. Anajua huyo yuko karibu na wewe kazi. Nikwambianga you are the target. Yeah. Wewe ndio target. Next ni wewe atakuchukua. Ni wewe anakuchukua. Alijua
unapenda huyu. Unaamini huyu. Wakipitia kwa huyu kisha wewe kisha. Na wazo kufanya nini? Nizana na deni zao mshindi. Niwamalizaniwa. Uko wapi? Yes. Kwanza tapika hizo vitu. Tapika hizo vitu. Toa manyoka. Toa manyoka. Zikonga. Toa manyoka. Toa manyoka haraka haraka. Toa manyoka. Toa manyoka. Yes. Unasikia wapi? Imechoka. Ni shida. Umekosea nani? Aya. Angaika. Baba katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu liye hai. Ufalme wa falme na Mungu mwenye nguvu na Mungu mwenye uwezo na Mungu mwenye neema na Mungu mwenye rehema Jehova. Ninakuita siku na kuita mwana wa falme jioni ya leo. Mwana wa falme ukiwa katika kiti chako cha enzi, ninajua Jehova umekuwa ukinisikiliza. Ninajua ya kwamba Jehova umekuwa ukitenda. Nimekuita kwa wengi baba bwana mabwana umeonekana. Hata kwa huyu mwana wa falme unaenda kuonekana. Ninajua kuna mapepo na maji ndiye umetumwa. Ninajua kuna maroho ndani yake bwana mabwana. Nami ninaenda kutuma moto Jehova lidima. Inaenda kutuma moto falme wa falme Jehova. Inaachiria moto choma. Inaachiria moto tekeleza. Na mahali ya waganga wameficha. Wamejificha Jehova. Inaenda kutuma moto wachomeke. Inasema ya kwamba waangaike. Inasema ya kwamba wateseke. Inasema ya kwamba wasalamatike. Kwa jina Yesu Kristo una Mungu aliye hai, inatuma moto. Mahali ambapo wamekete, inatuma moto wa kuwachoma. Inaachiria moto wachomeke. Inaachiria moto wachomeke, inaachiria moto wachomeke, inaachiria fire wachomeke, inaachiria moto wachomeke, inaachiria moto wachomeke, inaachiria moto wachomeke, inaanza kuwaponja, inawakamata wote, inakamata wote, inakamata wote, inakamata wote, inawaangaisha wote, inawaangaisha wote, inachukua mishale, inachukua upanga, inawakatakata Jehova, inaanza kukatakata mairindima, inakatakata hiyo kingdom, inandestroy falme wao. Inafunja hiyo falme wao, inafunja mara ya kwanza, inafunja mara ya pili, inafunja mara ya tatu, mara ya nne nasema wafunjike, mara ya tano wafunjike, mara ya sita wafunjike, mara ya saba wafunjike, hiyo nyoka inachoma na moto, hiyo nyoka inachoma na moto, hiyo nyoka inachoma na moto, hiyo nyoka inachoma na moto. Inaachilia fire, inaachilia fire, anzeni kuchomeka, anzeni kuchomeka, anzeni kuchomeka, hivyo mtume mjiza sasa, achomekeni, achomekeni, chomekeni, chomekeni. Chomekeni kuchomekeni, inangwanyoka, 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 yoyo nyoka inatoka, yoyo, one, two, three, the name of Jesus. Hile ni maji tuyombe, hata tumubati, the name of Jesus, achomeka, mwa, mwa yote kabisa, mwa yote kabisa, mwa yote kabisa, tuwa, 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 tuwa kila kitu, tuwa kila manyoko, manyoro, tuwa kila maro, tuwa kila maro, tuwa kila maro, siku wabi, siku wabi. Siku wabi, siku wabi, haya chomeka, haya chomeka, chomeka, na kuwa right now, na kunyoka right now, na kukata right now, one, two, three, the name of Jesus, tabika manyoka, tabika manyoka, tabika manyoka in the name of Jesus, tabika ya manyoka, tabika manyoka, ya manyoka tabika, ya manyoka tabika yo, tabika yo, tabika yote yo, nguwa yote yo, nguwa yote ya mwili wako, nguwa in the name of Jesus. Kwa jina Yesu ngoa, ngoa kwa zinza, ngoa kabisa in the name of Jesus. Ondoka, ondoka. 1 2 3 in the name of Jesus. Yoyo. Yoyo. Ameondoa. Amengoa. Panguza hiyo. Panguza hiyo. Hii madhambao. Ni madhambao iko ndani yake. Madhambao iko ndani yake. Chomeka na moto. Kwa jina Yesu salambatika. Kila pale moto cha salambatike. Kila malango salambatike. Kila malango salambatike. Na ivunjike the name of Jesus. Mighty name of Jesus Christ. Simebaki zile ziko hapa nyuma sasa. Simebaki zile ziko hapa. Unaona? Unaona? Angalia, angalia, angalia. Angalia juu ni alama ya kifo. Vunjika. Naenda kukungua mara ya kwanza sasa. Naenda kukungua. Mara ya kwanza naenda kukungua. Naenda kukuchoma. Naenda kukuteketeza. In the mighty name of Jesus. Naomba hivi. Obsa. Yes sir. Hata kama kwa mikononi mwako. Yes. Ngeomba tuambatane na wewe na yeye. Twende kanisani. Kuna vitu ziko hapo ndani. Sila ambazo zimemnyona mali ameshika. Mwili mwili imepona. Imebaki za vitu amefungwa pale. Okay. Hizi ni baa kuliko zile za ndolo. Yes. Hata wewe unisaidie tuweze kuzitoa. Mhm. Eh. Juu asi naona ametoboa asili. Kuna danger high end. Tuweze kumwambia pale kwa madhambao at least umuitishie uhai. Yeah.
Okay, sina shida yoyote. Wajua hata kumbe ni vizuri tulikuja huku. Iye. Kama singe waleta huku wainge kuwa hivyo. Huyo mwingine siangeitwa pia wandere. Huyo ashaenda. Ashaenda huyo. Huyo lazima huyo apelekwe. Ashaenda na yeye. So ni huyo alikuwa amebaki. But kubaki kwake imemuokoa. Na tukaweza kuomba. Kenye nitafanya. Juu sahii yako under my supervision. Hakuna mahali anaisaenda. Yeah, unaona hizi kwa hapa nyuma. Hizi kwa hapa nyuma hizi. Unaona hizi ni mbaya. Sasa kuenda church. Nataka kumwambia sisi nguvu sasa ndio tutembee na yeye. Nataka tuende church kama ni kuenda church. Tuende huko. Tukae huko mpaka kuwe sawa. Ndio nitamrudisha huko. Umrudishe huko. Yes. Mpaka kuwe sawa ndio nitamrudisha huko. Yes. Wacha ni tuwaza tumuombe. Juu hizo ziko na maumivu. The mighty name of Jesus. Na si, ni malo ziko na nguvu zaidi. Baba katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninaanza kuvunja punje maufalme. Nagaragata maloza Jehova. Iso manyoka wamemfunga katika sehemu zake za siri. Inaenda kuiteketeza mara ya kwanza. Inaiteketeza mara ya pili. Inaiteketeza mara ya tatu. Inaiteketeza mara ya nne. Inaiteketeza mara ya tano. Inaiteketeza mara ya sita. Mara ya saba inaanza kuikatakata. Inatumia upanga wa Roho Mtakatifu. Inaathiria moto Jehova. Inaikatakata nguvu zake. Inakatakata hiyo madhabahu. Inang'oa hiyo madhabahu. Inaharibu hiyo madhabahu. Inafunja hiyo madhabahu. Inafunja hiyo madhabahu. Inaenda kumwa hiyo madhabahu. Kwa jina Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mara ya kwanza ninafunja, mara ya pili ninafunja, mara ya tatu ninafunja, mara ya nne ninafunja, mara ya tano ninafunja, mara ya sita ninafunja. Jesus Christ. Simetulia sasa. Simetulia sasa, simesha nguvu. Anaweza katembea. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Naachilia uhai. Naachilia roho ndani yake Jehova, naachilia uzima. Damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai inaweza kumtakaza Jehova, inaweza kumtakaza. In the name of Jesus. Wewe ni Mungu na wewe ni Baba. Hakuna mwingine aliye kama wewe. Huyo kijana anaachilia damu ya Yesu. Na mchovya ndani ya damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nafunja kila madhabahu, maangano ya uchawi, maangano ya kipo Jehova ambayo inamuhinda, maangano ya kipo ambayo mwana mfalme anamvuata. Mwana mfalme anaenda kumuokoa right now. In the mighty name of Jesus, Bwana mabwana. Na mchovya right now. Naachilia damu ya Yesu. Na munenea ukombozi right now. Na munenea ukombozi right now. Na munenea uzima right now. Inafunja kila madhabahu. Inaketeketeza kila maagano. Inafunja madhabahu ya wanganga. Na maloso za wanganga. Akina nguko wangule wote. Inaenda kufunja madhabahu yao. Inateketeza hiyo marana. Inateketeza hiyo malala. Maloi na umufuata baba. Inaenda kuinga ya rebo. Mara ya kwanza nina rebo. Mara ya pere nina rebo. Mara ya tatu nina rebo. Mara ya ina nina rebo. Mara ya tano nina rebo. Mara ya sita nina rebo. Mara ya saba nina rebo. Mara ya nane nina rebo. In the mighty name of Jesus. Namfungua mawazo yake Jehova. Namfungua akili katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Tuomba tukiamini the name of Jesus. Name of Jesus. Sasa huyu ni mtu anaweza muuliza maswali. Yes. Wakati mwingine ulikuwa unaongea na pepo. Muulize maswali sasa. Champee. Ongea mwanaume. Uko wapi? Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Tuko wapi? Hapa ni wapi? Tuko wapi? Maji. Mbeni maji. Sasa najua anauma na kichwa, juu hiyo maroho. Hiyo pita kali. Baba namwitishia utulivu wa kichwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Namwitishia amani in the mighty name of Jesus. Namtangazia amani mara ya kwanza, namtangazia amani mara ya pili, namtangazia amani mara ya tatu, namtangazia amani mara ya nne, namtangazia amani mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba in the name of Jesus. You have great now. Hodisa. Yes. Hii si mchezo. Si mchezo. Hii si mchezo. Mwanaume atakuwa sawa. Atakuwa sawa. Hiyo ni kazi. Hiyo ni kazi. Hiyo ni kazi, si mchezo. Atakuwa sawa. Atakuwa sawa. Atakuwa sawa kabisa. Tutaenda na yeye huko church. Hata wewe nataka ukue hapo. Ndio tuende na wewe. Okay. Ndio unajua hii klubu ya wale watu wamenjua. Ndio tumuombea, tumwekee ulinzi, hata ukimpeleka mahali unampeleka. Jua kwa mikononi mwako. At least ya kuwe security.
akue situate. Okay. Njue hizo maroho. Okay. Yeah. Sawa. Sini ameenda kumtafutia maji? Ndiye ameenda kumtafutia vanji. Okay. Wacha mtafutie maji ampatie. Mhm. Ndio roho iruti. Sile vifungo piko hapo. Umeona wewe? Mhm. Hey. Mhm. Hata taka utamani kuangalia tena. Na kwa nini unafunganga watu huko? Eh? Hata sijui ni nini. Ha? Wanafunganga watu huko sehemu hizo za kwa nini? Maneno yao watu. Aha. Ni ngumu sana. Hiyo unajua hivi walikuwa wamefunga, hivi wamemfunga hapa ndani ndio wamefunga yeye. Mhm. Hawezi tu asili zao. Mhm. Na akitoa na kumaliza njoo akona nyololo yao. Mhm. Eh. Oh. Hiyo ni minyololo ya hao. Okay. Yaani kama connector sasa wanamuona mahali yako. Mhm. Eh, wanajua kwa wapi. Kama tracker. Eh, kama tracker ya waganga sasa. Mhm. Njoo hizo mapito wamenenea, wamefanyia madhambao sasa wamemfunga nayo. Mhm. Yeah. Okay. Wacha tuiombe tu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, mfalme wa falme na Mungu mwenye nguvu na Mungu mwenye uwezo, ninakuinua na kutukuza milele na milele, maana wewe ni mfalme na maana wewe ni baba, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Kama vile ulivyobadilisha yale maji kuwa divai na kubadilisha maji kuwa damu ya Yesu, na ikakuwa moto wa Roho Mtakatifu Jehova, yakiingia ndani yake nikafuruke uchawi, ikafuruke unganga, ikafuruke madhabahu, ikapomwe maagano na kila falme wote wa ngiza zalabatike. Mara 70 Jehova, umrejeshie akili zake, uhai wake, roho yake Jehova, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, umondolee kama kaburi maloa machavu hadi katika jina kula Yesu Kristo anamgulia ai tuombe tukiamini. Amen. Chukua hiyo kunywa kijana. Asante sana. Unajua kwa sababu gani tumeombea hiyo maji? Kumbe amekuwa kitumika. Amekuwa kitumika. Na maji ni uzima. Mhm. Brendo anaweza soma hii maandiko. You are the target my friend. Wewe ndio target. Wewe ndio unakimbizana na wewe kila siku. Hebu soma hiyo maandiko kitabu Pastor John. Nataka wanimalize hiyo studio hii. Sasa hiyo unaona na wakimalizana na hawa wewe. Kwa hiyo wanatumia watu wako wa karibu. First John chapter 5 verse 8. Unaanza soma senior. Nikwambia ni pastor, Biblia yako iko wapi? Ama usome yangu. Inasema namna gani? Pastor. First John. First John. First John 5 verse 8. 8. Inasema namna gani? Kila mtu aminiaye kwamba Yesu ni Kristo, mm-hmm, amezaliwa na Mungu. Verse 8. Kwa maana wako watatu. Mwasema First John. Biguna. First John 5:8. 5:8. Mm-hmm. Kwa maana, uh-huh, wako watatu, uh-huh, washuhudiao biguni. Yes. Baba na neno, uh-huh, na Roho Mtakatifu. Yes. Na watatu hawa, uh-huh, ni umoja. Uh-huh. Kisha wako watatu, uh-huh, washuhudiao duniani. Yes. Roho na maji na damu, na watatu hawa hupatana kwa habari moja. Amen. Amen. Asante sana. Yeah. Sasa kwa wako watatu wanaoshuhudia juu mbinguni, ambaye ni Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na wako watatu washuhudia hapa duniani, ambaye ni damu, maji na roho. Ndani kuna roho, ndani kuna maji na ndani kuna damu. Sasa maji hii inatumika, maji anasema kwamba ndiye maji ya uzima. Akikunywa hii maji, maana iko na uzima, inaenda kung'oa kifo ndani yake. Umesikia? Asante. Yeah. Hata ndio unaona hii maandiko tumetumia 8. Soma tena 8. Kwa maana, uh-huh, wako watatu, uh-huh, washuhudiao biguni. Uh-huh. Baba na neno. Neno na Roho Mtakatifu. Uko juu biguni, duniani na watatu hawa ni umoja. Yes. Kisha, uh-huh, wako watatu, uh-huh, washuhudiao duniani. Uh-huh. Roho na maji na damu na watatu hawa hupatana, uh-huh, kwa habari moja. Yes, habari ya kukomboa mwanadamu. Sasa hiyo maji akikunywa, amekunywa damu ya Yesu. Tunaona wanamtoa madamu huku tukiendelea kumfungua. Sasa hiyo maji inalutisha uzima. Thank you. Yeah. So Mungu amponye na amtendee mambo mema. Tunamtakia kila laini. Amen. Na hata akienda huko, kwani uko ndani imekuwa namna gani aweza kaachiliwa? Ama ni kesi? Huko? Uh-huh. Kuna kesi iko huko wako nayo. Uh-huh. Kulingana na investigation yenye tulikuwa tunafanya bado. Mhm. Uh-huh. Walikuwa watatu. Walikuwa watatu.
So leo walipelekwa kotini. Na kesi bado haijaisha. Oh, haijaisha. Lakini wanaweza toka na bond, eh? Na bond. 150,000 each walikuwa watatu. So kuna mmoja alikujiwa na watu wao walilipa hapo 50 na walilipa hiyo 150 na wakaenda. So huyu pamoja na mwenzake wote ni employees wa Sinadev. So walikosa hiyo pesa. We? So ndio maana niliwaleta huku. Nilikuwa nataka waniambie hili ukweli. Yes. Kuhusu hiyo investigation. Ndio tuone vile tutawasaidia. Yes. But ni vizuri sana. Ameweza kusema ukweli hapa. Sasa hii ukweli yenye amesema. Na hata mambo mingi bado zinahitajika huko kotini. So yeye mwenyewe ataenda kuyasema pale. So kenye nitafanya mimi. Kwa sababu niliwaleta huku illegally. Si kwa niwalete huku. Yes. Lazima niwarudishe pale. Yes. So kenye tutafanya. Kama hiyo pesa itapatikana, hata ikipatikana saa hii, itabidi hadi kesho ilipwe pale kotini. Ndio waweze kutoka. Saa hii hata hiyo pesa ikipatikana saa hii hatuwezi wasaidia. Yes. Lazima warudi pale. Kutoka wanatoka kotini. Siti wakiwa kwa cell ndani. Wanatoka wakiwa kupitia kotini. Kotini. Ndio wakitoka hivyo wanakuja. So hiyo kama haitapatikana, hii kesi yote itaendelea wakiwa wapi? Hapo ndani. Wakiwa ndani. Yes. Mpaka ile siku yenye itaisha. Yes. Kesi ikienda against them, watafungwa 7 years. Senior. Pastor. Wapigwe fine ya 2.5 million. For both. So it depends. Sini so, unajua ni vizuri kujenga ukuta kuliko ufa kuliko kujenga ukuta. But Mungu atatema njia. Njia vile utafanya. Kwa kutumika. Njia unaona sasa si yeye ni kutumika, ametumika na wanganga. Utajua vile utamsaidia. So hiyo ndio maneno iko. Kama ni kuenda church, tuende church aombewe vizuri tena. Na aoshwe. Akisha kuwa sawa. Na tolewe hizo vitu. Mimi mtaniruhusu tu siku ya kupenda kwangu. Ni sheria sasa. Inaniguide kwa sababu the moment hata rudi huko nitakuwa in for that. So itasemekana ni mimi nimekuwa nikifanya hivyo ama nilipe ile pesa yenye angetoka nayo. Sawa, aje tumpeleke pale, twende tumuombe kanisani. Ndio nikimaliza kumuombea hapo kwa madhambao njoo utakuwa hapo. Sasa utachukua tu njoo za hii mali yako, sasa ni mali ya serikali. Na kanisa ipikanangi na serikali hata kidogo. Sasa utaenda na yeye, mimi siwezi kuambia usiende naye kwa sababu ni sheria. Na hata wewe uko chini ya sheria ya serikali. Kweli. Sasa utaenda na yeye. Asante pasa kwa kunielewa. Yes. Vile umeongea, unajua kuna wengine labda wanaona nimefanya kazi yenye haifai. Unafanya kazi yako. Mimi nafuata sheria. Unafuata sheria. Na hakuna kitu kingine. Sheria inakata. Kama ni kusaidia. Ningekuwa na hiyo pesa hata ningeenda nilipe. Watoke nje. Hata hii shida yote ni wao wameleta kwa sababu shida nikiwaimbia hapa. Waniambie hilo kweli yenye ile iko. Iko kabla niwapeleke kwa kotini. Na yeye anaona angesema juu unaona wanganga wamemtishia. Jambo la kwanza. Alikuwa anaogopa kifo. Unaona eh? Wamemtishia hao watu wanagoa na mangano. Yake kwa mangano kwa kwamba uweze kusema. Kisema utauawa. Okay. But only in all. Juu hii imesha happen. Atakuwa sawa. Apitie hiyo njia tu. Juu hakuna njia nyingine. Yes. Na hii maneno najua itakuja kuisha. Itakuja kuisha kweli. Ni vile nilikuwa nataka niwasaidie hapa. Yeah. Kwa nataka nisaidie Sinadev. Nimekuwa nikimwambia na bado nitamwambia ukiwa hapa ya kwamba hao watu wanajaribu kutest amani yake. Imani yake ya. Na yes. Imani yake ndio wanajaribu kumaliza. Yes. Kumupima. So bado wanaona wakifanya wafanyikazi wake hivi yeye atakuwa aje. So the next thing ni yeye ndio target. Na the moment watamchukua kusha, hakuna mtu atamtafuta. Yeye bado hakuna nguvu, anatafuta watu wake. All the resources and time Mungu amempea.
Yes. So the moment yeye ataenda hakuna mungu. Huyu jamaa anafanya kazi ngumu sana. Anafanya kazi ngumu, anajitolea. Kuna shamba anaisaenda alime pale lakini haendi. Angalia mambo na hao watu. Yeah. So the moment hao watu watamchukua. Anaanza yeye ameanza kulala juu yako analala. The moment watachukua huyu, angalia baka huko. Hata kuwa na nini. Angalia baka huko. Baka huko. Hizo ni makunguni. But atabona, mtambia sijalo na pona in the name of Jesus. Na hii kazi. Hii kazi naona atamalizi wako. Mutoe hiyo ni, toye kumaji yake hapi. Si ungempeleka kwa kawo shuku kwa kuwe hata manager huko basi. Kiko ndo nitafanya. Akitoka muangalia na macho huruma. Senior. Unafaa mpeleke akuwe hata manager huko kwa kawo shuku. Wajua kuna haja. Hakuna haja. Usiongo kwa sababu si yeye. Yeah. Sent. But kwenye nataka kama senior angeweza ku nini? Alipewe hiyo bond. Yeah. Wakiwa na yule mwingine wakiwa wawili. Yeah. Ndio fanye nini? Senior tunaweza walipia hiyo deni ama namna gani? Changa tuwalipia. Tutaona mafansi wakisema tulipe. Sikizanga mafansi nasemanga sinanga hela. Mimi nakaa pasta. Yeah. Tunategemea kupewa tusaidie. So in case mafans waamue kumsupport. Mimi sina budi. Si unaona sasa amepona mpaka amelala. Njua kuwa analala. Hakuwa analala. Wanganga hawezi kumbali ulale. Ana kupeza usiku na mchana. So pastor, yeah. Kile tutafanya? Hebu mchukue. Twende naye basi. Shikie mkono. Yeah. Kwanza mtoka kanisa. Chapia amka. Utakuwa sawa. Tunamwomba atakuponya. Amuka. Ni sisi wewe. Malozi inaenda. Twende tukamgombea huko sasa hivi. Simama. Ah, no. Acha aende kwanza tumuombe simu. Sawa. Watanipigia simu sasa hivi wakiniuliza kwa wapi. So utanipea update basi. Sawa. Simama sasa hivi mtembea wewe sasa na tunataka kanisa kwanza. Tunaenda kanisa. Naenda kuombea si hata Paulo na sita walifunguliwa. Na zamba hiyo vifungo zote yaishe. Twende. Simama twende. Asante sana. Shambe. Twende kwanza na ndugu wangu. The mighty name of Jesus Christ. Yes. Siku moja you'll be a warrior. No matter what. Simama kwa kanisa kwambe. Wewe ukule, ufanye nini? Wewe ukitoa chakula ukule hapo kwanza. Lakini naenda kutoka kesho, eh? Sina. Unaenda kulala, twende kulala utalala kwa kanisa. Sio unaenda kesho asubuhi. Unaenda kesho asubuhi. Champee, I'm coming for you. Don't mind. Sijali. Sina deni la kukujia. Mungu ako na wewe.